teta cha kurie kwa sababu kazikana umdo ya udeka uki maybe akiwa kishi Mombasa kama ini idebidi nche kwa baba undani au at least I know some Taita few words and the language kidogo kwa sababu it's a shame kwa sababu unapata mtu you call yourself a Taita but you don't know the language at least ataka ni kurogwa salamu salamu au na huu. So mimi hata ningehimiza wengine weke haba na weke mawa hata kama watoto wenu mpeleka Mombasa jaribu kuleta mzinyi huku waje wakae karibu na my grandmother grandfathers they know a bit of Taita at least to be proud of their language. So ini au at least I can make one or two sentences of Kitaita and I'm proud now that I'm a Taita. Yeah. Ndevoka wakati nikivoka form 1 ndeka kituri au ndeka na nyanya wapo au baba wapo au undani au. So akana nambia in Kiswahili hii mambo na kukakaa huko unamkuja hapa naongelesha nyuga nyumbani na mnajifanya mwelewi. Hata hapa kuna cha Kiswahili hapa. So I have to start learning Taita. So kinduma machi nabidi naelewa nduma machi. Okosha vlambo na okosha vlambo. Enda kufungia ngache noko nabidi. At last I found myself talking it fluent, making some sentences in Taita. So where there ndebo kaanya au kumanya Kidawida au na au and kenda school aje au napona na vembedu au wabishi wanu wafuma noko chambuka mbonyi chanyache and I came to the to realize that somebody from Mugambonyi can talk different from someone from Mundanyi. That's where I understand that there's different in pronunciation in Taita words. Yeah. Nijifunza kitu moja nikisema at least nijaribu kukana kina nyanya karibu na wazee wazee wa Kitaita kidogo nikaelewa mila mila kadhaa za Taita. Nikaelewa vitu kama zile zinaitwa figi. Niko nasikia zinatajwa tu nashangaa ni nini. Sasa nikawa naelewa pia hizo stories za kitambo za Taita. Why we find ourselves in hilly places. Sasa nikaelezo. Sasa hiyo ningehimiza pia wenye wako huko Majita town, Bon town. Wakuje huku. Waelewe hizo vile mali originator ilitokea. At least ni story tu. Taita chekurie. Ini mwani hata kukansikira. The way I'm talking. Sawa nilelewa Mombasa kidogo. Nikakuja huku Taita at least nilisomea kanoni kituri hapa. Sasa ndeka yani ndeka ni ku stay as in what is to stay Kidawida ndeka ni ki ushauri wapo ni huu weke haba na weke mao mtime kulela bana nicha kwa sababu in the next future will depend on them. Alafu kwa viongozi wote waiji sanga. Sejinabo bona. Ni kwamba nikabine ka kuredu ukienda aje na imbere usereke deliver. Na vitime kuzigana maslahi yetu kwa sababu we want to improve our living standard because we cannot be behind all the time as usual. Do you want to name it? I've never broken. So, you can frame me. I don't know. I'm going to go. I'm going to go. I'm going to go. Ngoja. Kiabona peke mao. Yani chenye naweza sema, naweza sema je Kitaita. Sasa the word in Taita inasema aje? Baada vile ba voice ba isanga hiji. Nitima kugora yangu ni yani try to nipatie tu hiyo word. Kuna ile ni kusema najaribu kwa. Endelea. Give me that. Kuja to the point. Alafu mimi nitaunganisha tu. Okay.
weke abona, weke mao. Ushauri wapo ni upo. Kwa wana ani mbedu wabonya kilambo kumneke mkono siku kuvoka kuu kaba vita uu na uu iko saa hiyo asa ngoja ni frame sasa kwa ngoja wekia bo wekia sana wekia bo na wekia mao ushauri wapo ni uu kama mdo wamu kubonya kilambo chochose ngelomba umneke mkono wako na kwa viongozi wose vijaribu sana kuzigana the interest of mwananchi sio kuwa weka imbiri ukapata kura redu ukaenda noko badli waputu so iko chini iko chini tasara ingeandika chini na viongozi nje niingizie wapi sasa? Kama last, ama nianze na hiyo. Okay, wekea bo na weke mao. Ushauri wako ni upi? Wekea bo na weke mao. Ushauri wako ni upi? Naona mkalela bana nicha. And then future. Unaweza wategemea. Na kwa viongozi wose wa isangaje. Naona kabusagua ukienda ajana imbiri ama bungengo we consider the interest of mwananchi si ukienda aje brazil waputu alafu after miaka isano wavu ya sena so na kwa vijana wenzangu yani varikava chenye neta mzee kitaita mzee inabidi sasa niende kwa nyanya sasa ama ungeni ndiye ni unasoma hapo hivi kuna nyingine tena ya mwisho ama hiyo ndio mwisho so mzee ngoja Buda ntacheka bana, ntacheka.